Haya, tukitoka Mumia sasa tuelekee Kilifi ambapo wakazi wa Magarini kaunti ya Kilifi wamehimizwa kuacha kuuza mashamba yao baada ya kupata hati miliki, kampeni ikiwa imeandaliwa ya kuwaelimisha kuhusu kutafuta mwongozo kutoka kwa afisi husika za kaunti na zile zile pia za kitaifa ili kubaini thamani ya mashamba yao. Ni katika hafla ya kuhamasisha wakazi hao eneo la Galukani iliongozwa na naibu gavana Flora Chibule, ambapo vijana wametumia sanaa katika kuwaelimisha wazee na wakazi dhidi ya kuuza mashamba yao na badala yake kuyatumia mashamba hayo kufanya maendeleo. Kunyang'anywa basi, mimi sitaki. Sitaki kunyang'anywa, nataka nikae hivyo na shamba yangu pangu mwenyewe. Hakuna hata inchi moja ndani ya Magarini hapa ambayo itanyakuliwa na mtu ambaye yeye mwenyewe hana historia ya hiyo ardhi. Hakuna. Kwa sababu ya kukosa kisomo kwa wazee wetu, ushahidi wao ni makaburi na mvua, na ule wakati wa njaa, ule wakati wa unga wa yelo, unaelezewa na wakati. Haezi kukuambia mwaka ni mwaka gani. Leo hii ukipata hizo hati miliki, wengi wamejitangulia wakasema tuzihifadhi. Hii ndio kimojawapo ya cheti ambacho kitakusaidia wewe kupanua kufungua biashara, kupanua